If you want to listen to Kenyan music, then tune in to Ado Veli Podcast. Mambo VP everyone, karibu to Ado Veli Podcast, and this is season 5, and I'm joined with... Mambo VP everyone, this is Pesh right here. Mambo VP everyone, karibu to Ado Veli Podcast, and I'm your host, Kare. Awesome. So, we want to talk about how this pandemic, COVID-19, has influenced or affected music industry in general. We might look in the international and also here locally, lakini sana sana here in Kenya ndo tutaangazia sana. So I don't know what you guys have observed during this time of this pandemic. To start with, I've observed that wasanii wengi sana, they've switched to using Instagram Live, YouTube Live performances. And of course, that has been nice as well kuona watu wakielekea hiyo upande. Yeah, and for me, nime notice consumption ya music, because pia mimi nasikiza music sana. I'm always there searching na nami release ngoma leo, nami amefanya nini leo. So pia inaongezea na views. So artists by going live na imeshow another way for them. I don't know nani alianzisha hii trend, but I know of course the Kenyan market kama kawa lazima tuongoje mtu agusie kitu ndo si tuchukue full potential of it. So sijui ilianzia wapi, but niko sure ni kitu wasanii wa nje walianza kufanya, and then all of a sudden everyone is doing it. So sijui kama mme notice ama kama ime cross your mind, like kuna wale wasanii like they used to like post na interact, mina jom tu like ana interacting in our na mafans wake sana ni Octopizzo, like yeye hata ukitupa emoji pia anakurudisha emoji. So like kuna wale like na wako na interact na their fans, kuna venye mwone ime change the interacting with them, because now hautaongojea kwa concert, hautatokea kwa concert, and then again kama utoing mziki tena pia bado like hizi nini zote hizi live, they're just trying to create like interaction yao na mafans wao. Sijui kama mme notice any ama hiyo ili slip through. Naweza sema tu like nime note kumekuwa tu na like kuongezeka sana, like to the point sitaki kusema kuspamiwa, but watu wenye wajakuwa kipost regularly sahi wame increase post zao, and of course kutafuta more engagements. But pia kuna wenye walikuwa more active sahi ni kama kidogo wame una tatizo tu, nikisema tu like being more active on social media, kupost my photos like across. Kuna watu nimeona kidogo wameslaki, but yeah, kumekuwa na hiyo ongezeko ya wase ku demand more engagement. Yeah, so pia wase wameanza ku realize hey, kumbe hii social media ku interact na wase kumbe inasaidianga kwa vitu kama hizi, cause kama wewe ni msanii na nikujapo ni ku comment kitu nisema hey, by the way I love your music nini, nichikumenilenga, lakini mse mwingine akikomment na una reply na mnaanza story hapo chini, mnaanza kathre. Wewe jua sitai komentia kitu yako tena, na toki go live sitakuja kuona as in sitakupatia overview. But so for now unajua wako IG live, IG live sasa ndio imekuwa relevant, jua kuna shows, the only place unaweza perform ni IG live. Ndio watu wakuje kwa IG live yako, lazima pia social media interaction yako ikuwe on top. So sahi hakuna choice, lazima tu aso interact, na sasa tuko kind of too equal. Usipo ni interact kwa Mr. Kuza IG live yako, wadu utakuja utakona wasi wawili hapo live wako una appreciate your fans. Okay, so kuna wale wasani umesema wamekuwa kipostingi sana na kidogo wa post, so maybe unizafikiria labda now because in quotes walikuwa na slay, lakini saiju wakona stay kwa nyumba awana like my background fiti fiti za kupiga mapicha kuchatisha that Instagram live and all that, so like wanacheza chini and do you think is that ama unafikia kuna kitu ingine? That is one of the reasons. Now of course ingine ni like kuna watu wanapiganga outdoor photos sana, hizo ma scenery ma background manini, basa unajua ni kutricky kwenda kwa hizo mahoteli, kwenda sijui wapi, always enda hata kwa beach sahi, like sahi ni kutricky sana. So mostly na pia story na do, cause unajua unahitaji do kulipia hizo shoots and everything. So maybe mfuko maybe imeshuka kidogo, so pesa haitoshi. Lazima mse tu prioritize mali utatumia do zako sahi. Yeah, hiyo point imenikumbusha mse plana likuwa nasema venye wasi wamezoea flash lifestyle. Unapata tu do kidogo menda dunda unapostia wasi. So sahi uko stuck in your house, auja investia hawa yako mebaki tu na ile plastic chair yako moja. Na ile kitia bench. Yeah, so that is one of the things na
pia maybe like luku sayo unajua si kila mtu anakuanga amejishikia luku unajua uko na mzi wa kukudress nini nini hizo vitu zote sahi jo sahi kungori sahi kunoma eh hey, labda uko na tuzile chito za promo. So in a way kidogo na hata lifestyle ama showbiz ya wasanii imepungua unajua pia juzi nilikuwa na besti yangu anaitwa Tize. Alikuwa ananiambia bana sasa hii COVID imemharibia hizi fanya showbiz. Showbiz inataka watu wengi. So na sasa hii COVID ina discourage place kuna watu wengi. Yeah. So like hata ma PR and stuff na showbiz pia sasa hii wasanii hawezi fanya. So going back to live. Like yo venye watu wamekuwa kienda live, you understand pia ma DJ wameenda live, musician wamekuwa live. So like wasanii gani walikuwa live zao zilikubamba na maybe any particular reason zilikubamba kama unaweza tuambia? Mimi nimeona ma live sessions za watu wengi sana na venye tulianza nilikuwa nimesema like tuta we might even mention some internationals. Ya kwanza niliona was John Legend. Yeah. Alafu alikuwa na bibi yake hapo nyuma amejifunga kataulo. Yeah, so that live performance was nice. Love coming back to the country. You have a guy like Butrus, kuna Nyashinski, kina Okto, Emma Cheruto, na pia Chief Gang walienda live. So yeah, those are a couple of people when you need to check in live sessions. Those zilikuwa fiti, walijaribu sana. For kama Nyashinski, the aspect of the band, kina Sedo walikuwa hapo, like... Hey, me, I felt like I was just in an actual concert. Mahali too, I was just overwhelmed. Like, that was something else. And yeah, Nyashinski, I'm a set basai. Pia mi bebe ni mekua rada na izi IG live. Mwenyali ni bamba pia ni Sweli International. Kenyan kulikuanga obviously Nyashinski. Alafu alingoja wasi yungu amefanya. Alafu saka kuja kaangusha bonge la concert. Ungeona hata uwa na have fun kwa studio. Kwanza kuna fukse flana likuwa napiga tu gita. Alafu ni kama ngoma yake ilichezwa. Ni free. Ya aliamka hadi yako like, eh, uko like, enye mnaamka pia na yeye. Iyo concert tu ilibamba. Sijui mtu next anataka kutoa concert anafaa ku take notes. Yeah. Pia Sauti Sol ali nice. Ondo Sauti Sol alianzisha Kenya. Mimi wa kwanza kuona Kenya nilikuwa ngaka Sauti Sol, kina DJ pia walikuwa hapo, kina Jimani, kina Pierre pale. Ya pia na DJ ali represent. So for me kusema kweli, there's no live niliona, but word on the street niko na good sources za ku trust. So far nimeambiwa the one that I really really wanted to watch but I was too late to get there ni ya Octopizzo. I wanted to see because nilikuwa jua venye alikuwa ameshaeka notification ni nini pale YouTube, nilikuwa njaanza kuweka bonge la virtual concert. But now nilisikia Nyashinski alikuja akachafua rada tu venye alichafua rada na comeback yake. So like ameset bad design nyingine mpaka ule mse maybe alikuwa anafikiria kuifanya kesho alicancel. Yeah, jutena history alive tena imeleta tena ma discussion kibao. Nasikia uko na 100k followers but ukigo live 35 people ndo wamechomoka hapo. So anashangaa watu wengine kwani rada yao ni gari ama wako mtaani. So like kumekuwa na so many things that zimeintena hiyo story alive. Na pia bado like sijui did you have much expectation ukafika na unakuwa disappointed ama you are just okay let's do this? Me didn't have like many expectations like going live. Me just want to see what's happening. Unatumia strategy gani kwa na band, kwa na playback ama ni acoustic? That was all I was coming for because venye tu watu wametambua ni nani DJ Mnoma, ndo maana tunacheka hiyo story ya Pierre. Even vokuko sahi, you know, this is that time msela jua msani Mnoma nani. Sahi venye Nyashinski ya meset ba wenyewe tunamuaminia. But yeah, that was all about it for me. And sikuwa na hizo expectations more because mistaki kuwekea mtu pressure sijui na manamba zako sijui za social media sijui nini. If you can do something, go ahead and do it. Ukianza na watu 50 sawa. Mimi nilijipata mali na watu wawili, mimi ndo nilikuwa watatu. Na nilikuwa tu sawa na nikaendelea tu. But unajua pia wasa kwa zile za ukikuja kwa IG live. Kwanza kuna 10, usiki kifika 10, kila mtu wako IG live, kila mtu wako IG. So ukiingia unakutapa kuna 5, unatoka unenda kwenye kuna wengi. Yo, lakini kuna pia wasi unakuta mtu tu anaperform hapo, but watu si wengi. Lakini bado anaperform si kama ameboeka. Bado tu wanajibamba, like pia unaweza ona pia ana have a good time. So watch, usi watch, bado ya anajibamba. But kuna manya unakuja na unanuangapi? 3.
anaimba tu vitu zake vinyo nataka anajitoa ama anazimata yo live show na waacha hapo. So yeah, imekuwa sijakuwa na expectations na pia sijasetia anyone pressure, lakini pia kuna wenye kuna watu ma DJ ukisikia wako live ni heri tu set timer wendo watch kama Jimani alirepresent. Nilikuwa na feel ni kama tu ni HPR. Like ni kama tu mko kwa radio. Alafu alikuanga hapo akisoma comments kama ni hapo eh Pesh in the building una alikuwa big up wase. Ili bamba. So again, tuseme in a way hii live pia kuna venye imeonesha the other side of people, because unajua umezoea ukiwa stage you're seeing unaona hundreds of people wako hapo, kuna psych fulani una gain. Na so now it's just you maybe and your band, ama it's just you and your keyboard ama with your guitar or whatever you're using if it's a microphone, and then kuna audience lazima tena you are performing ki-engage na wao, because pia hata kama zile concert zile zinakuanga real zile watu wameattend, kuna venye msanii akiperform huanga na engage na the audience. So for example, nimesikia unataja G Money, Nyashinski pia ametajwa. So in a way it draws back to ile kitu inaitwanga msanii kuwa na team. Because trust me, you are PR guy, hezi kubali uende live. Let's just for a moment, mi kwangu numbers sio issue. For a moment, mtu wa PR wako hezi kubali you're going live, and then you're going there. Yes, you're using your phone, but now the sound inatoka vibaya, sijui umeka playback, kidogo unaimba, umesahau lyrics ama sijui ni na go like, haiko soothing. Let's take for example, kama ya Nyash. Ya Nyash ndi kwe successful, ikakuwa sponsored na Safaricom, 5G, nasikia likuwa di na Samsung. Iyo ni like kitu imepangwa na team. Nyashinski ya kuamka kasema, yo guys, on Friday I'll be going live, like it was something ilipangwa. Na the outcome, watu walijionia ndo watu wakaikrona kama the best virtual concert in Kenya. Na pia marketing yake, unaona venye alikonga hizo posters. Thank you, that's a team. Another thing I should add, if you really, you are caring so much about the numbers that you want for people when you are going live, it's a must, like, notify people. See, lazima, I'm avoiding to use the term marketing, but try to notify people like 2 days before, I'm at a 1 week. Maybe you're going live on Friday, you start on Sunday, you're posting blah blah blah, unaonesha ukiwa rehearsal nini nini, just the way you do your normal concert ile ya kawaida, you show people you're doing your rehearsal with your band nini nini, umefika, you're doing sound check, as in there's so much to put in to make people to notify like, okay, this thing is going to be awesome, so I must give it my time to watch it. In a way, it all goes back to your team. If you have a team, you love the best. Everything you are doing, even if you see Nyashinski show zake, Kare mentioned the guitar guy. You should see that guitar guy wakati Nyashinski ana perform live kwa concert in a month. So that what you saw ni kama fraction of what anafanyanga in an actual live concert. So the experience vizuri. So like, mtu akiona team, even if you don't have a team, there's a way you can do it, like it okay vi at least vikali. Unaweza sema hata nilipata 10 people, but the concert was dope. Kama uli record ukaweka, people will see it. So for me, expectation, tuseme kama mtu kama ukutupizo, nilikuwa na so much expectation because nilikuwa najua hata ingia hapo anaanza cheza ngoma na VLC player, alafu ako na mic anatuimbia, nilikuwa na expect itakuwa something juu yeye venye tu amejibrand vitu zake ni El Clasico, as in venye anafanya vitu zake kila ndai ni E-class, so kumaanisha vitu zake ye Octopizzo any day ye anataka ku stand out, as in vitu zake anataka zikae like, oh shit, that must be Octopizzo ama ye alifanya kivyake. So mi number sio issue, but venye umejipanga na venye like utayeke itoke vikali, juu kuna artist akienda live I'm expecting something, na kuna ule akienda live I'm probably not expecting much. For example, mwenye singe expect much, okay, let's say for example somebody like Butrus akienda live, I'm not really expecting much unless
nione kwa poster ameka X atakuwa live ama iko sponsored na Boomplay or something like that. True. So for example, if you're going live, just you by yourself, uja post sana. So I won't really expect much. Nikiona you're going live na nini yako, you're sponsored by Suju Boomplay, I'll expect much. Jusidhani Boomplay atakwambia kuja, simama hapo. Aya, tuanze kurecord. Atuweze nini za umi. Yeah, so for me, that is what I think. So, in terms of consumption and siju nyinyi mwonaje? To do with consumption of music right now, there's a sema, maybe an increase in streams, but I don't know, I'm not so sure about Kenyan music in particular, but unless kitu in a trend. So I guess Kenyans, we are hooked on to trends right now. We saw what's been happening with the song by Femi One Major. So I'm not quite sure about streaming that much, but I can say like I've seen like a drastic change, either like from zero or from like 40% to 100%. The change is very gradual, like what one end up pole, but ile drastic change actually from all of a sudden it's 100% streams, sijui nini, watu wana purchase mziki, iyo mimi sijaona. Mimi according to consumption, mimi nafikiria watu wamegain, jupia nikienda kuangalia watu miusikiza before, na saizi venya nasikiza new, kuna likes zimeongezeka na views, na pia nafeel kama sahi na hii pandemic, the only way kama msani mjanja kama Romy Swahili anaongea about nini police brutality, zile vitu tumeona ziki happen after hii lockdown, venye makarao mekwa kitandika wasi waki kwanza nilona mwingine alikuwa kwa busy ya mother fulani wa soko na mwangushia waru zake, hizo vitu sasa kama ukiongelea vitu kaa hizo sahi jina affect watu sahi, hiyo at least utapata audience juu inago na what kama Romy Swahili, big up to Romy Swahili for that. Awesome. Just adding something small on that issue, Romy Swahili to do music. Alikuwa anatoa music ama ni freestyle? It is freestyle. Okay, so freestyle. So basically, I've been told like at this moment nobody wants to listen to a party song. So kidogo I think watu wa gengeton wanaumia because people are going in the house. Nobody wants to listen to an a party na kwa nyumba na una 2 4 walls inategemea unaishi wapi. It's just you and your 4 walls. Like hata hiyo muziki itakuingia vizuri. So basically, nasikia this time wale wasanii wanakuanga lyrical ndo anasikizwa sana because now mtu amekaa chini anasikiza like because sahi tu mtu sahi watu tu wanataka kuwa like kuwa calm down wasikize vitu zenye zina vitu lyrical, so like hawa wasanii wanatuanga vitu lyrical ndo anasikizwa. So I think from that point hawa wasanii ndo sahi in a way like tuseme maybe wanapata interaction and also plays na pia views inategemea what they have dropped. And to come back to consumption, I think because I'm seeing wasani wengi wanazidi kutoa ngoma and maybe ni juele fikra watu wako mtani, now people can stream, watu wako na net juu watu wengi sahi kenye inawafanya wakai home ni net because they can do a lot while on the internet, pia people are working from home. So venye watu wanazidi kutoa ngoma ni kama wako encourage because the fact that watu wako home and they have access to internet, now they can stream music and listen to music. So venye mini mwana wasani wanazidi kutoa ngoma in a way mini show like people they are streaming more onto the music that has been released during this pandemic. Kuna mse kama K Green na Depo Dice wame collab on the song known as There They Go Again. On this song wana ongelema, they just condemning all the police brutality that is happening around the country. Watu venye walipigwa once the curfew was announced, vile wa mama wa treated uko Mombasa, and of course the child who was shot mahali. So yeah, this song is just about that. Na I guess kuna ngoma mobs itaendelea ku drop such kind of music around this time. Na pia kumekuwa na challenges kama ya ska roga mtaani challenge. Pia imekuja na hii pandemic, but taongelea about history, but imetokea during this season yenye mnakatu mna roga mtaani home. Na ngoja kuona sijina na mekasirisha ska cause niliona kona asira kwa hiyo song, na li make sure amefungua jacket bila shati muone ameenda gym. Mbaya. Anyway, tunangoja kuona more wasi waki submit hizo challenge, yo roga mtani challenge. So far si wasaida amekill, Elisha amekill, nangoja kuona more people. Stonjiwa amekill, virusi mbaya pia. Yeah, watu endele tu kuroga mtani. Asha pia mi basi ni big up scam kardinali. So unaona ye, unaona vitu
kivyake, because people are going live. Yeah, kafikiria like, okay, wacha nitoe roga mtaani. Basically, roga mtaani ina fit in kwa hii situation, because when you rap and unafeel uko na mabuzz moto, unataka watu wachache, because nini, challenge for Kovu ilikuwa ilianzishwa naye na ikago viral. Pia amvenya ameanzisha hii roga mtaani amefikiria the same, so in a way instead ya kuenda live, kama unaona ni rap una uwezi pull up stand kama ya Nyashinski, roga tu mtaani tusikie mabuzz zako. Yeah. And then at the end of it all unaweza pata kuna watu wako wanakujua na watakufollow ama wataanza kufuatilia muziki yako because uliparticipate kwa roga mtaani. Yeah, so I think that's it. Sijui kama kuna anyone of you anataka ku add anything about how this pandemic has affected the music scene majorly worldwide and sana sana hapa in Kenya. Out of wale wasanii mbonga nao, kuna watu wamesimamisha shoots zao za mavida, man. Nacho kuna watu tembea like around the country booking various shoot locations. So shoots zimesimama sana. Mostly za mavida zimesimama sana, so sijui tuna video lini juu kuna ngoma mob sana tumesikiza, na mimi ningetaka nione vida, but sai na understand time venye ziko, but yeah, video shoots zimesimama. Pia nilicheki kwa nini YouTube comment section hiyo sonya utawezana ya Fame One, kwa comment mtu amesema ti song wamefanya social distancing, so ukiangalia song unaona ukweli Fame yako huko umeja kwamba wame keep distance. Yeah, but kando na hiyo pia tunafaa kukumbusha wasee kumbuke wash your hands, don't touch your face, na uvae mask. So guys, that has been our episode today. You have been with me, Ado Veli. Remember to give us a 5-star rating and review on iTunes, and also search for Ado Veli podcast across the interwebs and you'll find us across many platforms, so you can stream and also download. Yeah, Ado Veli podcast available on the social media, Twitter at Ado Veli Radio, Facebook and Instagram is at Ado Veli. And you can find me on Instagram and Twitter at Wangare_Gikonyo. Same way for me, find me on Twitter at Penina101 and on Instagram at Penina_10. Until next week, same time, same place. Asante sana for tuning in, and inshallah, stay safe. If you want to listen to Kenyan music, then tune in to Ado Veli Podcast.